Cave Moses Bet ambalo kesho itakuwa inaingia nusu finali mbivu na mbichi, mchuano wa kwanza ukiohusisha ama ukiohusisha KCB wana benki hawa ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Kariobangi Sharks. Mchuano mkubwa sana huu. Kumbuka kwamba timu hizi mbili zimepatana majuzi katika mechi za ligi kuu nchini, na Kariobangi Sharks wakaweza kuwapiga kikweli hawa KCB. Je, KCB wataweza kulipiza kisasi ama hali itakuwa ni vile vile Kariobangi Sharks kuweza kuonyesha ubora? Najua haya ni mashindano tofauti, yale yalikuwa kwenye ligi kuu sasa, na hapa ukiangalia hizi timu mbili haziende ubingwa kwenye ligi kuu taifa Kenya. Gor Mahia washa kwenda na kombe, na hapa wanajaribu kuangalia tutawakilisha taifa letu la Kenya kivipi. Angalia, ukishinda kombe la Mozart tunaenda kucheza ile ligi ya mashirikisho bara Afrika. Na hapa kiukweli hizi timu mbili kuingia awamu ya nusu finali ilikuwa ni sadfa. Angalia, KCB kainyuka hawa wakiwa ni Kakamega Homeboyz wa bingwa watetezi bao 1-0. Kariobangi Sharks na wakawa wameifunga SS ya Sadi bao 1-0. Na najaribu kuangalia hii mechi itakuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Angalia KCB, Bernard Mwalala kikosi chake amekisuka upya. Angalia huyo William Muluya wa Kariobangi Sharks, naye kikosi kiko imara kabisa, na ni kikosi ambacho kiukweli kinatoa ushindani mkubwa sana. Mechi hiyo kama unawekeza, weka GG alafu Kariobangi Sharks kichwa. Naam, kivirenge, mchuano mkubwa sana huu ambao utakuwa ni kupigania ile nafasi ya kuweza kucheza mechi za mashirikisho, ambapo itakuwa ni finali ima KCB, kati ya KCB na Kariobangi Sharks, mmoja wao watakuwa natinga finali. Je, unapigia nani upato hapa ikilinganishwa kwamba